vuta ni kuvute kwenye mkutano baina ya maafisa wa bodi ya kudhibiti filamu na wadau katika sekta hii. In religious practices. Yes. We don't have a say in religious practices. The church should, we're the ones creating the work. We're the ones creating the work. Waigizaji na wanaotayarisha filamu wakimzomea mkurugenzi mkuu wa bodi Ezekiel Mutua na kudai kuwa mswada mpya ambao bodi hiyo imependekeza huenda ikaathiri sekta hiyo vibaya. Whatever you want to regulate is what we create. I can tell you that we agree. So if that is a resolution you want us to write it down. Miongoni mwa masuala ambayo yamezua utata ni swala la wanaotoa huduma za mitandao kuhakikisha wanaotumia huduma zao kutangaza bidhaa zao wamesajiliwa kulingana na sheria, kuhakikisha kuwa wanaotangaza wanazingatia sheria na kuwa ratiba ya vipindi vyao imefuata maagizo ya bodi. Wanaotoa huduma kuhakikisha kuwa hakuna yeyote anayepata kutizama filamu za ngono, kueneza jumbe za kigaidi, kusifu utumizi wa dawa za kulevya na ulevi, matamshi ya chuki na kudunisha imani au dini. Atakayepatikana na hatia atatozwa faini ya shilingi milioni 2 au kifungo cha miaka 2. Mabadiliko katika mswada huo pia yanawataka waigizaji kutoigiza michezo yao hadi pale watakapopata ruhusa kutoka kwa bodi hiyo. Mswada huo unapendekeza kwa yeyote atakayefanya michezo ya kuigiza kukabidhi bodi hiyo mswada wa mchezo huo, picha za kupigia debe mchezo huo, sauti au video itakayotumika kupigia debe mchezo huo, na mkurugenzi mkuu kupata ufahamu wa mchezo huo kwa lugha ya Kiingereza iwapo imeandikwa kwa lugha nyingine. Atakayekiuka maagizo hayo atapigwa faini ya shilingi 200,000 au kifungo cha miaka 2 ama yote kwa pamoja. Pia swala la maafisa wa bodi hiyo kuidhinisha mamlaka ya kuvamia eneo la biashara wakati wowote na kufanya upekuzi limezua hisia kali. We'll be lying to ourselves if you say there's no bad content in the media, that children are okay. We are asking what is the crime of creation of content unless you want people to stop creating content. Kwa sasa wadau wameshikilia kwamba sharti mapendekezo haya yatupiliwe mbali na kutaka kuhusishwa katika kubuni mswada mwingine wa kufanyia marekebisho sheria hizo. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.